Na nakukaribisha katika tutorial yetu na somo letu lingine, ambapo kwa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza audio cover kwa kutumia Adobe Photoshop. Karibu tuweze kuanza. Kwa hiyo mimi nitafungua Adobe Photoshop na nitachagua video and film and video na nita create. Kwa hiyo vitu ambavyo tutatakiwa tuwe navyo hapa ni poster ambao umesha design, ambayo itakuwa na hizo taarifa zote za artist au za msanii au picha yake, information, wimbo, jina la wimbo, jina la kila kitu ambacho kinatakiwa kuwa kwenye poster tayari utakuwa umeshakitengeneza kutumia poster. Na baada ya hapa mimi nitafungua film and video, na nikisha ifungua nitachora pembe 4 hii kama mstatili, lakini itakuwa kama pembe 4. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitaiarrange ikae katikati, na nitaweka rula katikati ili nihakikishe kwamba imekaa katikati. Kwa hiyo katikati na paseti. Baada hapo mimi nitachora pembe, nitachora duara ambayo itakuwa lina cover same itakuwa lina cover karibia shape yangu, umbo langu nilichora. Kwa hiyo na lenyewe nitaliarrange kulingana na upande mmoja wa pembe wa umbo langu la kwanza. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaficha kwanza hii umbo, nitaificha kwanza hii pembe 4, nitaiondolea jicho, hii sehemu ya jicho ya kuona. Kwa hiyo nitabakiza hii duara ambayo nitaenda mark tool, nitachagua ellipse mark tool ambayo ni kama pembe duara, nitachora kutokea katikati ka shape. Nikisha kacholea kutoka katikati, baada ya hapo nitaenda kwenye hii layer ambayo nimekacholea, hiyo layer ambayo ni duara, nita add mask. Niki add mask katabaki kama kenyewe ka duara kadogo. Kwa hiyo nita control I ili ni invite. Niki invite, yani ina maana nageuza kilichokuwa akipo kinarudi, kilichokuwa akipo ndo kinarudi, kwenda kufanya kama vice versa. Kwa hiyo unaona linarudi duara hili. Naziba kwanza background, naona kama inabaki. Kwa hiyo nichukua hii duara na ya arrange inakaa katikati, na washa tena hii pembe duara langu, naiona. Baada ya kuiwasha naona zote duara zipo. Kwa hiyo itabidi nisogeze, nibadilishe rangi ili zisifanane. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitachukua hii duara langu, nitalisogeza pembeni. Nitalisogeza pembeni huko mwanzo kabisa, kama hapa. Kwa hiyo ionekane kama nusu imefichwa na nusu ipo nje. Kwa hiyo nita arrange hii duara itakaa ndani, hii nyingine itakaa nje kama ninavyo arrange. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kutengeneza poster, au ni kuleta poster ikae juu ya CD na poster ikae juu ya hiyo duara. Kwa hiyo kufikia hapa tunaenda kutengeneza poster kwa dakika. Kwa hiyo kutengeneza poster sitaelekeza sana kwa sababu tumeshaelekeza kwenye tutorial zilizopita. Kwa hiyo tuende kuangalia jinsi ya kutengeneza poster.
kufikia hapa tutakuwa tumemaliza kutengeneza poster. Kwa hiyo poster hii nimemaliza kuitengeneza. Kwa hiyo na wewe utakuwa na imani na utakuwa umeshamaliza kuitengeneza. Kwa hiyo kinachofuata tuenda kuipeka kwenye mockup yetu hiyo itengeneza, hiyo inayoonekana CD ambayo inaonekana. Kwa hiyo mimi hapa naenda kuisave kwanza. Baada ya kuisave kama JPG, baada ya kuisave nitaenda hapa kwenye layer yake, nita right click hii layer, nitasema convert to smart object. Kwa hiyo hapa naenda kutengeneza mockup hii ambayo itaonekana kama kuna CD. Kwa baada ya hapo nitasema yes, okay. Itakuja itafungia huko. Kwa hiyo hapa nitaenda ku place embedded, kuweka. Kwa hiyo naenda kuweka poster yangu ambayo nimeitengeneza. Nitaizoom kwa ndani, nitaivuta ilingane na shape yangu hii. Baada ya kuivuta kulingana na shape yangu hii, nikihakikisha imelingana, kwa mimi ninaenda na save. Kwa kusave, baada ya kuweka kuhakikisha imelingana pote, kwa hiyo nitakachokifanya, kwa hiyo baada ya hapo mimi nitaenda na save. Kwa hiyo nikisha save itaonekana huku hapa. Kwa hiyo baada ya hapa mimi hii nimeshaweka kwenye CD yangu, kwenye mockup yangu. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya, nitaenda kwenye effects. Baada ya kwenye effects nitaenda ku drop shadow ili nitengenezee hii pembeni yangu, niweke kivuli ambapo ionekane kwamba CD ipo nyuma kabisa kwenye hii pembeni. Kwa hiyo kwenye hiyo mstatili, kwa hiyo hapa nitaseti, nitaweka 180, nitaseti hii shadow ionekane. Basi baada ya hapa mimi nitaziba, nitaficha hiyo shape nyingine, alafu itabaki hii nitaenda kwenye effects, nitasema stroke, nitaiwekea ka stroke, ambayo itakuwa nyeusi ili kuweza kutenganisha ionekane kweli ni CD. Baada ya kuwekea stroke nitaweka 4, kwa naona kama inaonekana hivi. Kwa hiyo baada ya hapa nitachukua hii CD yangu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitachukua CD, area ya CD, nita right click, nitasema convert to smart object. Baada ya convert to smart object, kwa hiyo nitabonyeza, nita double click hapa katikati kwenye hiyo CD, nitaenda ku place. Ukiconvert inafunguka sehemu nyingine. Double click na kwa hiyo nitaenda ku place, artwork yangu. Kwa baada ya hapa hii itakuwa ni tofauti na ile ya mwanzo. Kwa hiyo nitairotate kidogo ionekane kama ilikuwa inazunguka. Kwa hapa nitairotate. Baada ya kurotate nitaweka okay. Nita right click kwenye hii layer. Kwa hapo naona kama hapa ninajaribu kuona kama ipo katikati hii picha, na isogeza pembeni. Kwa hiyo hapa nairudisha hii layer ikae juu, alafu CD ikae chini. Kwa hiyo baada hapa nita right click kwenye hii layer artwork, tuseme create cropping mask. Kwa hiyo hapa itakuwa imeingia kwenye shape, inaonekana kama CD. Kwa hiyo na hii hapa naenda kusave. Kwa hiyo nikisha save itaonekana sehemu huku. Kwa hapa naenda bonyeza save. Nabonyeza save. Kwa hiyo inaonekana tayari hapa imeonekana hapo. Kwa hiyo naenda ile picha nyingine naiwasha. Kwa hiyo itaonekana iko hivi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi nitaweka background, itakuwa inaonekana hivi. Na nitakachokifanya nitaenda kuweka. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaenda ku add new layer. Baada ya ku add new layer, nitahakikisha hii new layer ipo chini ya hii artwork yangu. Nitaenda kwenye brush, nitaongeza size ya brush kulingana na hii artwork yangu. Kwa hiyo brush naipima, naongeza brush.
Baada ya kuongeza blush ambayo kulingana nayo itaka, nakuja kwenye layer, nachagua hii iwe black na tick. Kwa hiyo kisha kuwa tick, inabidi nipunguze blush kidogo. Kwa hiyo mimi nitabonyeza katikati niweke kama blush. Kwa hiyo nita shift, alafu nita drag, nitapunguza hii blush yangu niliyoiweka hapa, kataonekana kadogo hivi. Kwa hiyo mimi nitakavuta nikiwa nime control shift, nakavuta. Kwa hiyo hapa ni njia rahisi ya kutengeneza kivuli kuonekana kama hii CD ipo ndani, imekaa sehemu. Baada ya hapo naiset vizuri, na kisha hii CD imekaa chini kama hapa. Nikiachia hapa na kwa hiyo hapa nikiwacha hii pembe 4 itakuwa inaonekana iko full kabisa. Basi hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa tutorial hii. Kumbuka kusubscribe, kulike na comment kama umependezwa na video hii, ili usipitwe matukio mengine ikiwa tuna post. Kwa hiyo nakukaribisha kuitazama part 2 ambayo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweka spectrum kwa kutumia Premiere Pro na kuweka audio. Hii muziki huo unacheza, spectrum zinapita, alafu na muziki unacheza na ikawa kama unaweza kupost. Asante. Tukutane tena muda mwingine kama huu.